ni mambo kuhusu SRC. Tuoli my friend. Sasa mimi na ndugu Raila tulimenyana hapa, tukazunguka nchi hii, tukasema tupatieni nafasi hapa tubadilishe hii katiba, kuna vipengele ingine ambayo inasumbua wa Kenya. Inyi wenyewe mumeangalia, sisi tumetoa jasho tukitafuta, wengine wamesema hawataki. Nyinyi mutajibu hiyo kwa uchaguzi ambayo inakuja. Hiyo ni yenu mujibu. Wale ambao wanaona mambo ni sawa, wale ambao wanaona ya kwamba tuko na katiba mzuri lakini kuna vipengele vingine ambavyo vinatuletea shida na ni vizuri tuyaangalie. Mimi najua fikira zangu ziko wapi na vile nimejaribu, lakini kwa sababu uwezo ni wa Mwenyezi Mungu, sio wangu pekee, uwezo ni wenu nyinyi wa Kenya. Uwezo ukaenda ukachukuliwa hapo na koti, na mimi nikasema sina vita na mtu. Mutaamua hiyo kwa uchaguzi. Mutaamua vipi jameni? Mnataka tubadilishe hii tutengeneze ama mnatakaje? Nataka kuona kwa mikono ni wangapi wanasema tunataka tutengeneze na ndio haki ipatikane. Ama ni namna gani wenzangu? Tusije tuwe watu ambao ni wadanganyifu. Na wacha niwaambieni, hakuna kitu ngumu kama wakati inchi na dunia mzima iko na shida mingi mbalimbali. Shida ambayo inategemea viongozi. Shida ambayo ina haja na viongozi kuwa wanakaa, wanaketi, wanajadiliana kwa sababu ya vile mambo yalivyo magumu. Na mimi nawashukuru wa Kenya kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Sio tu kwa nchi yetu. COVID sio wa Kenya walilete. Sio wa Kenya walilete ugonjwa ambao umesababisha mamilioni ya watu dunia mzima kupoteza maisha yao na mamilioni wengine wengi zaidi kupoteza kazi zao. Hiyo haikuwa kwa sababu ya Uhuru ama mtu mwingine. Na wakati tumejaribu kuyawekelea na kujaribu kufanya tutafanya namna gani ndio tujiokoe, tumeanza sasa kujitokeza, tumeanza sasa kuona barabara, wengine wameanza vita ambaye sisi hata hatuelewi, ambaye imesababisha bei ya mafuta, bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda na kutuletea shida zingine. Na badala ya viongozi kuwa wanaketi kusema tutasuluhisha namna gani, jameni, tutasaidiana namna gani,